Akaniambia hao watu wanamwambia akikubali hizo maneno atasomeshwa, atapelekwa Amerika, atapewa coach mpya, na saia hatutaenda na wewe, tutaenda na wao. Aliambiwa akikubali kusingizia anko yake atapelekwa Amerika. Akikubali na hizo maneno imeandikwa hapo. Anajisiwa, anachapwa, akishindwa anafanywa nini, anaonyeshwa picha ya ngono na abusive. Na nikikataa nitafungwa. Mtoto. Nakwambia kweli. Mimi nikiona watoto wametoka shule, wamebeba bag ama wanasindikiza na wazazi, lazima nitoe machozi. Naona hata mimi ningekuwa nikimpeleka, nikimrudisha. Tuko family, my name is Kingori Wangeshi, and we got a distress call from a family. This was when their teenage daughter was plucked from that family after she was tricked into framing her uncle for defilement. Then she was taken away to a children's home. She is a tennis star. The question is, who is benefiting from the absence of this girl in her family as well as her talent? Let's listen in. Mimi naitwa Helen Oluoch. Hapa naishi Majengo. Ile kazi nafanya ni kazi ya kusafisha sikarai. Barabarani hapo kwa mlango. Uhusiano wako na Celine ni gani? Celine ni mtoto wa msichana wangu. Msichana wangu nilimchukua kwa msichana akiwa na 7 months hivi. Sasa nikakaa naye mpaka kaingia shule. Celine ako na miaka mingapi? Januari tarehe 23 alikuwa na 16 years. Yeah. Haya, sasa mtazamaji anajiuliza mbona tunazungumzia Celine? Ako wapi? Tuanzie hapo, ako wapi? Safe house. Tutakuja utueleze jinsi alivyofika pale. Lakini tueleze kuhusu masomo yake. Wewe kama ndio umemlea, ni mtoto wa aina gani? Nimemlea akiwa mtoto mzuri, mtiifu. Ameenda shule, alianzia PEFA pale Kikomba. Baby class up to pre-unit. Akatoka hapo nikampeleka St. Teresa. Akasoma kidogo. Niliona St. Teresa ilikuwa mbali. Nikamtoa nikamleta St. Bridget Catholic School, ni ya father. Na mbona ni wewe unamlea? Mamake yako wapi? Mamake kwa hivi sasa tuko naye, lakini wakati hiyo nikimchukua nilimchukua akiwa mdogo, lakini mamake alikuwa ameanza kupiga round ya kama wasichana vile kupiga round. Nikaona huyu mtoto amlei vizuri, juu anasunguka naye. Nikamuuliza si ulete huyu mtoto ni tukae naye. Hata ndugu yake ndio alimuuliza si umpatie mama huyu mtoto badala ya kusunguka na mtoto. Akasema si mchukue. Hivyo ndio nilikuja nikamchukua. Okay. Yeah. Ako na talent. Ako na talent. Alipokuwa shule ya PEFA, alianza, mjomba wake alikuwa na penda tennis, alikuwa anachezea akiwa shule. Akaingiana na tennis, akamchukua, akaanza kumcoach. Alikuwa anambeba akiwa mdogo sana. Kwa 5 years anaenda naye, anacheza, anamleta jioni, anakuja naye jioni. Hivyo na akaona ako na talent. Sasa akachukua serious. Akifika 6 years alikuwa anacheza tu vizuri. Yeah. Kulingana na certificates nimeona ni mingi kweli. Ni mingi, hata sio hiyo tu. Hata matrophy yako nazo. Trophies ziko wapi? Ziko hapa ndani. Nini kiliendelea mpaka mtoto akafika children's home? Huyu mtoto sielewi kabisa. Nimeshindwa kuelewa mpaka sasa, hata mimi najiuliza. Kufika tarehe 18 mwezi wa 11 2020
2 nilikuja kuitwa hapa. Si kuitwa, kupigiwa simu shule. Ati Mama Celine, juu kila mtu alikuwa anajua mimi ni Mama Celine. Shule walikuwa anajua mimi ni Mama Celine. Yes. Wakati alianza mchezo, unajua mimi nilikuwa nashughulika naye. Lazima nilijiandikisha kama mamake. Mama Celine natakana shule. Nikienda huko nikaambiwa na maticha head, huyu mtoto kuna watu wamekuja hapa. Wameniambia huyu Celine, kweli Celine mnaishi na Celine? Nikamwambia yeye. Mwalimu akaniambiaje? Kuna watu wamekuja hapa. Kwanza mwingine alikuja hapa, wakakuja na pikipiki. Ati wametumwa hapa, wanakuja kuja kuchukua mtoto mmoja anaitwa Celine. Wanasikia anacheza na anaenda mpaka nje, anaenda mpaka Amerika wapi, lakini mimi nikamwambia Celine hajawahi enda wapi huko saidi ya hiyo. Walikuwa wanataka kwenda kumhoji, tukakataa. Hiyo shule huwezi toka, mtoto hawezi toka bila barua. Hata wewe mwenyewe huwezi enda ukachukua bila uandikiwe barua useme ni nini wewe mzazi. Ati wanataka aende naye, washaomba, washachukua permission kutoka kwa education office. Wamekuja kumchukua, akasema hawezi. Haya. Ndio nikaitwa. Ticha ndio wananielezea. Saa hiyo tunaongea, ticha akaniambia, huyu mtoto mtu kama ana talent na anafanya mambo mengi hivyo, ujue ako na rivals. Kwa hivyo huyu mtoto hatutakuwa tukimwachilia, utakuwa ukimchukua na unamleta hapa kwa shule. Dakika kidogo tunaongea, wale wamerudi. Wakakupata sasa? Wakanipata. Sasa imekuja children officer anaitwa Breta na ule msaidizi wake. Kaniuliza, wakamwambia ndio sisi tumekuja. Huyo akamtambulisha, kanijitambulia, akawaeleza huyu ndio Mama Celine. Oh, ni wewe. Kwani nani alikuita? Nikamwambia nimekuja kuangalia nini performance ya mtoto, yani mambo ya shule. Sikumwambia nimeitwa. Ni sawa. Sasa ndio idea, akamwambia umuelezee, akanielezea. Ati huyu Celine tulikuwa tunamtaka Celine. Wakati ule wa kwanza alikuja anataka kwenda kufanya nini? Kuhojia, kumhoji. Alikatazwa, akarudi akasema tumetumwa kutoka ofisi ya children. Huyu mtoto anaishi na mjomba wake. Anadifailiwa. Anachapwa akishindwa. Unasikia? Anaonyeshwa, anaambiwa abusive languages. Anatukana. Ilikuwa mambo matatu. Sasa ndio tulikuwa tunataka tuende na yeye aojiwe. Wakamwambia hawezi toka hapa kama mamake hayuko. Ndio sasa walikuja sasa na children office sasa. Ule msaidizi ndiye alitumwa. Ndiye akasema. Sasa ndio hiyo amenipata hapo ndani. Kunipata hapo ndani si ndio head ya akamwambia umuelezee sasa mamake. Oh, habari yako mzuri wewe na nikamwambia mimi ni nyanyake Celine. Na anaishi na nani? Nikamwambia anaishi, mimi ndio naishi naye. Aishi na mjomba wake. Juu wale walisema huyu mtoto anaishi na mjomba wake na mjomba wake anamfanyia hizi vituko. Nikamwambia mimi ndio naishi naye. Wewe ndio unaishi naye, mjomba wake anaishi wapi? Nikasema anaishi kwa Rais. Na unaishi wapi? Nikamwambia naishi tu hapa karibu. Hivyo ndio nilimjibu. Sawa. Sasa akafikiria wanielezea ama nini, wakaanza kunielezea. Wakamwambia wanataka kuona huyo mtoto wa mmoja. Wakati walinielezea hii nikamuuliza aje, nani alileta hiyo ripoti? Ati anonymous. Ilikuja kwa ofisi tarehe ngapi? Tarehe 8. Tarehe 8 mwezi hiyo ya 11. Ambapo tarehe 8 ilikuwa ndio alikuwa
ametoka, amekaa wiki moja kama ametoka safari. Mtoto ya nje. Alikuwa nchi gani? Ndio, alikuwa ametoka Mozambique. Haya, nikamwambia alikuja tarehe, huyo mtu alikuja tarehe 8 na alitoka side gani? Juu nilikuwa nataka kujua ametoka huku kwetu ama ametoka pale gani. Mwenye aliripoti alitoka wapi. Na Mozambique alikuwa ameenda kucheza. Kucheza tennis. Sasa alikuwa sasa kuna wiki mbili by tarehe 8 wanasema kuna mtu alienda kufanya nini? Kuripoti. Kuna mtoto anadhulumiwa hivyo. Kamwambia ni sawa. Huyu mtu alitoka wapi? Akaniambia hatuwezi kuambia. Lakini vile alitaja ati alisema anachapwa akishindwa. Nikajua hiyo imetoka wapi? Hii habari pengine imetoka wapi? Huko kwa tennis. Akishindwa game anachapwa. Nikajua hiyo imetoka pengine hapa kwetu. Hakuna mtu anajua yuko level gani. Hata alikuwa akienda safari hakuna mtu anaelewa. Hakuna ati sina share na watu. Hakuna mtu alikuwa anajua huyu yuko level gani ama fanya nini sana. Walikuwa wanajua anacheza tena. Hakuna mtu alijua ako level gani ama anaendaga wapi. Saa zingine anatoka usiku, saa zingine nampeleka huko, gari inawachukua huko. Wanapeleka airport. Unaona? Sasa nilijua hakuna mtu anaweza sema kitu kama hiyo hapa. Hakuna. Mjomba wake anaishi huko, Airais huko mwisho. Na mimi naishi naye hapa na tunalala naye hapa. Sasa akaniambia hivyo, nikajua akishindwa tennis ama ni hiyo ni ya huko ama ni nini? Ni nani? Kaona kuna. Haya, sasa tunataka, nikamuuliza sasa mnasema mtakaje? Tunataka kuhoji huyu mtoto. Akaitwa. Mimi nikatolewa nje, wakabaki hapo ndani. Akihojiwa kwa ofisi ya headmaster. Headmistress. Baadaye wakatoka. Nikamuuliza nani? Hedi wakienda. Wakasema ni kwa heri. Nikamuuliza amesemaje? Amesema tu vile umesema. Nimesemaje? Umesema anaendaga training mara 2 kwa wiki. Ndio waliniuliza anaendaga saa ngapi. Na anarudi saa ngapi? Anarudi saa 2, saa 1. Mjomba wake anakuja, anamweka kwa gari, anafika pale anashuka. Na yeye anabaki ile. Saa zingine anawekwa kwa Bolt, analetwa mpaka hapa kama ako na suli nyingine huko. Anakuja anashuka. Jioni ikifika saa 10 na saa 1 hivi, saa 1:30. Saa zingine lazima nisimame hapo nikimngoja. Na akifika hapa, mjomba wake alimwambia bora umefika kwa nyumba hivi, piga simu. Umefika. Anachukua sahi anapiga. Ango nimefika. Mimi nikakuja nyumbani nikakaa. Lakini nilikuwa sielewi ni nini inaendelea. Sielewi kabisa, nikarudi nikakaa kwa nyumba. Nikauza viazi hapo, nilikuwa sijakunywa hata kitu. Akaniambia saa 7. Ilikuwa kama saa 5. Saa 10, saa 9 nikikuja hapa ndani nikiangalia simu nakuta miss call ngapi? 5. 2 ni ya deputy, 3 ni ya headmistress. Nikapiga. Kaniambia Mama Celine, unaweza kuja hapa tena shule? Nikamwambia tena. Hati hii miss call nimepigiwa karibu wana wako. Nikamwambia ni sawa. Sasa hiyo nina njaa, sijakula hata kitu juu nilikuwa nimestuka. Kuenda nikakuta watu wako kwa wapi? Kwa ofisi ya father. Maaskari 2 kutoka Pangani, wasichana. Na father na head na secretary na deputy. Sijui na deputy. Sasa nikakuta ni kama kuna ugomvi fulani hapa ndani. Wanataka wachukue mtoto by force, lakini father hawezi kubali. Kiingia ndani wakasema sasa sasa amekuja twende, lazima muende na nani? Nasikia wakisema hiyo. Lazima muende na mamake. Tukatoka. Haya, twende. Tukaingia kwa gari. Nikasikia wanasema tuende wapi? Twende Nairobi Women. Twende Nairobi Women, asa hii kuna jamu.
Najua saa 9:30 inaelekea saa 10 ndio watoto wengine wameanza kutoka shule. Twende MSF hapa Juja Road. Tukaenda. Wakaingia ndani. Nikakatazwa nisingie ndani. Nikakaa hapo kwa corridor. Wakaingia na mtoto, huyu children office na nani na ule msaidizi wake. Kaingia ndani wakaongea, wakakaa. Mimi askari akanitolea macho. Uingie. Ni mgonjwa tu na mtu mmoja. Wakaingia. Huyu mwingine akarudi akaingia baadaye. Sasa mimi nikakaa hapa ndani. Nilikaa mpaka karibu saa 1. Ule uochi si alikuwa shaenda. Mimi nikaingia ndani. Wale nikataza hata nisitoke nje. Juu hata hapo niko hapo nimechanganikiwa, hata sijui kama niko Juja Road na area hiyo naijua kila mahali. Sielewi hapo, sioni nini wapi. Nikaingia ndani. Kuingia ndani nikapata wamekaa kwa kochi hivi. Nikaona huyu mtoto amekaa hapo, lakini ananipenda sana. Na mimi nikaona najaribu kumwangalia, ajali yeye yuko tu hivi. Haya, nikashindwa ni nini imefanya huyu mtoto hata suliki na mimi. Haya, baadaye akaenda kwa choo. Akaniita hivi. Nikaenda akaniambia, "Ma, unajua watu," akaniambia, "hawa watu wanamwambia akikubali hizo maneno atasomeshwa, atapelekwa Amerika, atapewa coach mpya na saa hii hatutaenda na wewe, tutaenda na wao." Nikamuulizaje Celine? Maneno ya defilement, kuchapwa na kutusiwa. Hizo. Nikamuulizaje Celine? Ati utaenda wapi? Hao watu wameniambia hivyo. Kwa hivyo wakati waliingia hapo ndani na nikikataa nitafungwa. Mtoto. Nakwambia kweli. Nikamuuliza Celine, mtoto hakuna mtu anaweza funga mtoto. Wewe unasema. Nikamuuliza unaenda wapi? Ulikuwa unarepiwa nangu? Nikamuuliza hivyo. Ati hapana. Na unaenda wapi? Wamesema utaona. Nasikia ananiambia hivyo. Nimekuta hajapimwa, hajafanywa chochote. Inamaanisha counselor alikuwa hajakuja. Ndio kazi yake ya kwanza, alafu aende kwa madaktari. Counselor alikuja karibu saa 2. Ningepata hiyo barua ungeona. Counselor alikuja karibu saa 2. Counselor akatuita. Unajua shaniambia hizi, lakini ameniambia juu wale wataki kuniongea nawe wanakuja. Haya. Kanyamaza tu. Counselor akakuja, akatuita ndani. Nikawa nimeshtuka kwa karumu. Akatuambia, tunataka kupima huyu mtoto. Ni tu mama yake akikubali. Na tutampima damu, tutampima kila kitu. Akikubali. Nikasema ni sawa. Haya. Nikamwambia counselor, mimi nataka kuongea nawe kidogo. Nikamwambiaje? Sijui mtoto ameambiwa nini. Nikamsamarazia kidogo. Sielewi ni nini inaendelea. Kamsamarazia kidogo. Mimi nimeitwa hivi, lakini sielewi kitu chochote. Kaniambia, kwa hivyo umuoji tu kwa njia mzuri. Juu sijui hao wamemwambia nini. Akasema ni sawa tu mama. Hiyo ni kazi yetu. Akanijibu hivyo. Nikasema ni sawa. Akaojiwa. Akaenda kwa daktari akapimwa. Kila kitu ikaisha. Results ikarudi. Ilikuwa kama saa 4 na. Results zilisema nini? Results ilisema yuko sawa. Yuko sexually inactive. Kitu kama hiyo. Akanifungia, akapima mpaka ndani kila kitu. Akapata size sawa, kila kitu sawa. Sielewi daktari anajua. Akakunja hiyo barua akaniambia, "Weka vizuri." Kaweka. Akaniambia ficha hiyo. Akapewa barua yao. Daktari akaniuliza,
mnaishi wapi? Naishi hapa Bomani. Kajaribu kuniitia gari. Acha niwatafutie gari wapeleke nyumbani. Nikaona wanapiga simu. Daktari akaniuliza, na kwani sawa wanafanya nini? Nishawapatia barua. Sawa. Nikamwambia sijui. Haya. Dakika hiyo wakaita daktari. Kupiga simu nafikiri ni mawasiliano. Lazima wabebe mtoto waende nayo. Umenielewa? Wakamwambia daktari lazima waende na mtoto. Vile vile ule mtoto alikuwa akiniambia. Na wakaenda na mtoto na nikarudi nyumbani. Nikatafutiwa gari nyingine. Kanipeleka hapa nyumbani karibu saa 5 usiku. Nilikuwa sijui siku niko wapi. Umechanganyikiwa. Yaani nilichanganyikiwa. Mtoto ukiamka asubuhi ilikuwa ni Friday. Unamwamsha. Juu asubuhi Saturday alikuwa akienda training. Yaani mambo ilikuwa ni hivyo. Na kesho yake ni Saturday nikaenda Kamkunji. Nikaenda Shauri Moyo Police Station. Shauri Moyo nikaongea na OCS. Akaniambia, kamuelezea nikamuonyesha hiyo barua. Akaniambia, watu ni kama wanataka kumharibia mtoto. Watu ningewajua. Akaniambia hivi, hii kesi haijaingia hapa, enda Pangani. Kaenda Pangani nikaongea na OCS. Saa 9 jioni sasa. Akaniambia akamuita moja ya wale maaskari. Ati ndio ile kesi yenu. Juzi nimemuelezea. Nimekuja kufuatilia mtoto. Juzi mtoto yuko wapi. Haya akamuita huyu askari. Akamwambia mama unasema kwa nataka kujua mtoto yuko wapi. Mtoto yuko Kamkunji. Sasa unajua kuniambia Kamkunji, hata sielewi Kamkunji ni wapi. Naona Kamkunji ile ya ngambo ile ya police station. Na pale watoto wekwa hapo, yani sijui. Mtoto yuko Kamkunji na kesi imefailiwa Shauri Moyo. Kwa hivyo wewe enda nyumbani na ukisidi kufuatilia hata wewe utawekwa ndani. Allah. Hivyo ndio huyo madam aliniambia. Nikasema ni sawa. Kakuja. Hii barua iliandikwa alipata call from anonymous that there is a child being defiled. Lakini pale kwa shule alituambia kuna mtu alienda kuripoti wapi? Kwake. Ambapo huko unajua ni Shauri ni Kariakoo. Huyu ni children officer wa Kariakoo. Sisi Kamkunji, unaona hii barabara nilikuwa nimeona mmekuja nayo. Hapo ndio mpaka pande ile ni Starehe. Hapa ni Kamkunji. Umenielewa? Sasa wakaniambia kesi imefaliwa wapi? Shauri Moyo. Nirudi nikae. Karudi. Kaka. Hiyo ni Saturday. Hiyo ilikuwa tarehe 19. Tarehe 23. Nikaitwa hapa kwa children office hapa Kamkunji. Tarehe 23. Nikaulizwa habari ya huyu mtoto. Nikaulizwa, lakini wakati nilienda pale hawakutaka niongee. Walikuwa yani wananionyesha, wananiambia wewe ndio umeweka mtoto wako anajisiwa na repewa na mtoto wako. Nikamwambia hii case sio hivyo. Wacha tuchunguze hii, sielewi ni nini. Hapana, mtoto si ndiye amesema. Unajua hata kama wewe ni mbaya lazima upate mtu wako. Kuna mtu alienda akaangalia hiyo file. Wakati file ilienda huko, akaniambia hiyo kesi imeandikwa vibaya. Imesemekana mtoto ndiye alikuwa akiendaga kuripoti. Juu alikuwa ananajisiwa kila mahali. Akikuja kukuuliza unasema nyamaza na hiyo maneno. Akikuja kuambia unamwambia nyamaza na hiyo maneno. Kama sio hivyo nitakupiga. Sasa alichoka akaenda wapi? Ikawa akaenda kuripoti. Sasa vile alikuwa akiendaga kuripoti ndio watu wakachukua tu. Vile iliandikwa wapi? Pale kwa ile file ya Shauri Moyo. Ndio huyo mama akaniambia hii huyo mtoto akipatikana juu ataenda kupimwa tena bado wataendelea na uchunguzi.
hii inaweza funga kijanako. Ingawaje mimi nilijua huyu mtoto bahati mzuri bado hajalala na mtu. Nilikuwa najua vile namlea. Najua saa hii siku hizi watoto wanajanjaruka mapema. Na saa hii alikuwa 12 years. Sasa nikajiona huyu mtoto sijui. Nilinyamaza. Akaniambia wewe nyamaza tu, watu wafanye uchunguzi yao wamalize. Kama ni wewe ndio wao ndio mbaya itapatikana. Mimi nilirudi nikanyamaza. So wakati nilienda hapo Children's Office wakaniita, hawakutaka niwaeleze. Mchunguze hii maneno vizuri. Walikuwa wananiambia tu abusive, yani wewe sijui nini, wewe unatetea kijanako. Nikamwambia nitamteteaje na watu nawapenda wote. Huyu mtoto ni roho yangu. Haya. Yani wananiongeleza vibaya. Wakaniambia wanataka vitu zake. Za shule. Not za shule, za mchezo. Tennis, yani racket na bagi yake na viatu. Na manguo zake za mchezo. Hivyo ndio walichukua. Sasa huyo mtoto akaletwa hapo. Nikampelekea vitu zake, nikakuja tu kumchukulia nikampatia. Mtoto ataka kuniambia, lakini vile hao watu walikuwa kataa kuniambia, mama nitarudi nyumbani. Akashindwa. Haya. Akarudi, wakaenda na yeye. Unajua akiniambia hivyo najaribu kuangalia kama nimekuja na bagi yake sioni. Baadaye ndio nikaambiwa nilete vitu zake wakaenda. Tarehe 6 Disemba niliitwa Shauri Moyo police station. Akaniambia unaweza kuja huku. Huyo kijana wako yuko. Ule Fred nikamwambia naweza mpata. Nikampigia simu nikaenda Shauri Moyo police station. Madam akanioji. Wakati niliingia hivi akaniuliza mama mtoto umerudishiwa mtoto? Nikastuka, narudishiwa mtoto wapi? Hapana. Sawa. Kamwambia huyu mtoto anafaa aende Tunisia. Akanioji. Akatuoji tukiwa wote. Akatoa huyo kijana akanioji. Aliandika karibu full scope inena. Akaniambia uanze vile ilikuwa na ikaenda mpaka saa hii. Kamwelezea, kaandika kaweka chini. Akamwambia wewe enda nyumbani, akaita kijana. Kijana alimhoji kama dakika 5 hata si dakika 5. Kaniambia enda nyumbani, mtoto akitoka Tunisia urudishiwe mtoto wako. Tunisia walikuwa wanaenda tarehe 14 mwezi wa 12. Sasa hiyo tuko tarehe 6. Sasa anataka kusukuma hii kesi. Ndio mtoto nirudishiwe akitoka Tunisia. Mtoto nilingoja aende Tunisia, alienda. Hii Tunisia alikuwa amechukuliwa, watoto the best wanachukuliwa Kenya, mtoto the best in tennis. Alafu anapelekwa center, wanakochiwa na international yani coach. Nikuulize, kijana wako alikuwa ameshikwa wakati huo? Hajawahi shikwa. Hajawahi shikwa. Okay. Hiyo tu siku hiyo tulienda naye kuandika statement na akatoka. Hivyo tu. Tukaenda naye na tukarudi tu. Yaani hajaishi kwa hadi wa leo. Hata kitu kidole hajawahi kuweka. Okay. Tukarudi nyumbani. Tarehe 10 Disemba ndio watoto walienda Tunisia. Ili waende wakaone pale, wataenda Januari kwa home mpya. Tarehe 23 ambapo walirudi tarehe 22 hivi Disemba. Tarehe 23 nikaenda Shauri Moyo nione kama wamemaliza. Huyu madam akaniambia vitu wamepeleka ODPP. File haijarudi. Kamwambia ni sawa. Karudi nyumbani. Hii file ilikaa kwa ODPP. Nikienda file iko kwa ODPP. Sasa nikienda pale Kamkunji nataka kuona mtoto, ni abusive tu. Paka nilichoka, nikaona siwezi enda huko. Ukienda wanakuangalia kama sijui nini. Na wanakuongeleza vibaya. Imagine. Mtu akikuja ati ni nini kesi gani? Ati huyo mama
Ameweka mtoto wake analala mjukuu wake. Na hajashikwa bado. Mbona hawajamshika? Haya. Nikafanya nini? Tukarudi. Kesi ilienda, nikienda shauri bado, Januari bado, Februari bado. Mtu mwingine akaniambiaje, enda ODPP. Kanipeleka huko. Before niende, ni mwezi wa 4 sasa. Nilikuwa shauri moyo, nikamuuliza askari moja. Kuna mtoto alikufa kwa nyumba, tulienda ripoti mambo ingine. Kamuuliza, kamfuta chini. Kesi kienda kwa mimi, hii mambo ya ODPP. Mimi hakuna mtoto wangu amewahi kushikwa. Mimi sijawahi enda kesi yoyote maisha yangu. Sijui hata koti na kaje. Na sijui mambo ya polisi, sijawahi kubishana, sijui. ODPP sijui, hata sijafuatilia kazi yake. ODPP nasikiaga hizi, nilikuwa nafikiri ni kesi kubwa. Sasa nikaambiwa enda kwa ODPP, ni binadamu kama wewe. Nikamwambia ODPP nini yake kwa wapi ofisi. Nikaelezewa enda. Huyo jamaa mama akaniambia enda Makadara. Nilienda kwa ODPP kama saa 5. Nikataka kumuona. Saa zile watu wameisha, nikamuona. Akaniambia unatakaje? Nikamwambia niko na jambo kidogo nataka usaidizi. Kuna file iletwa hapa last year. Na hiyo file ijarudishwa huko Shauri Moyo. Nilimwambia tu kwa short hivyo. Niliambiwa nimwambie hivyo. Ilikuwa ni nani, sasa nani mshtakiwa nini? Nikasema mwenye alistakiwa anaitwa Frederick Clay. Akasema unajua hizi file 9 nyingi hapa. Ndio unaona zinakaa. Akaangalia akapata hiyo file. Ngojea huko kesho. Nilikaa wiki sijaona hiyo file. Nikarudi. Ule mtu akaniambia rudi tena. Kuenda hapo askari akaenda kumwambia ulikuwa na kaka, nilikuwa nataka kuona mkubwa. Kama huyo mwambie tu ni ule mama alikuwa amekuja hapa. Akakuja na hiyo file. File yako iko tayari. Huyo askari akaleta. Askari wale walikuwa hapa washaenda. Ngoja tutatafuta mtu apeleke Shauri Moyo. Rudi tu nyumbani utaitwa shauri. Nikakuja kesho yake asubuhi Tuesday. Nikaitwa. Ilikuwa tarehe 29. Tarehe 30. Mwezi wa 5. Saa hiyo madam ule alikuwa Shauri Moyo, alikuwa leave. Nikaitwa na askari mmoja anaitwa Mbuvi. Kanipigia simu mama file yako imerudi. Kamwambia imerudi. Hawakujua kama nilienda huko. Unaweza kuja ama nikusomee? Nikastuka. Unisomee? Uko wapi? Nikasema niko hapa Kamkunji. Hapo ukikomba hapa ni karibu. Unaweza kuja? Nikaenda. Akanisomea. Akasema unajua kusoma? Nikamwambia kidogo. Haya, kuna mwingine alikuwa hapo. Client akanisomea. Akasema mambo yako iko sawa. Sasa waenda ukapike tu vizuri ukule. Ya askari akaniambia. Akasema iko sawa. Akaniambia unajua huyu mtoto mimi hata aliniambia. Nikamuuliza alikuambia nini? Alikuambia huyo si ilisemekana anko yake alikuwa anamdhulumu ati. Alikuwa anamnajizi. Mimi unajua ndio nilimpeleka huko children. Ananiambia hivyo. Huko safe house. Wewe ndio ulimpeleka? Mimi ndio nilimpeleka. Nilimhoji sana. Kaniambia hapana. Mimi anko yangu hajanifanyia hizo vitu. Sasa huyu asikae. Sasa aenda tu ukakule vizuri na uende kile office hapo. Utaenda kupata madam moja anaitwa Linet. Mwambie akupatie mtoto kama atakupatia mtoto. Enda kupatia mtoto. Ripoti ya ODPP ilikuwa inasemaje? Ripoti ilikuwa hawakunionyesha nisome, siwezi jua. Lakini ilisema hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kesi. Hakuna kesi. Na ndio maana kijana wako hajashikwa. Sasa mtoto mbona ako children's home? Sasa nikakuja. Nikamwambia huyo Linet. Kesho yake ilikuwa ni tarehe 1 Madaraka Day.
Akaniambia hii maneno mimi sijui. Wakati hiyo ingine hakukuwa hapo. Nilikuwa napata wengine. Alikuwa lifu yeye pia. Kaniambia hiyo siwezi suluhisha. Ni mtoto gani? Ni kesi gani? Mmoja ashamrukia hapo. Ati huyu zile maneno yao wanasemaga. Huyu mtoto wake alikuwa analala sijui nini. Na sasa imeishaje? Nikamwambia iko wapi barua? Nikamwambia barua hajanipatia. Amesema kama una jambo fulani umpigie simu. Nikasikia kama amempigia simu anaongea, akasema anaenda pande hiyo. Akaenda. Kesho yake ilikuwa tarehe 31 mwezi wa 5, si ndio? Haya. Nikaenda, nikakutana na huyo Linet kwa stairs. Nikamwambia nimekuja kuhusu ule mtoto. Akamwambia hiyo lazima ningoje wenzangu. Kwa hivyo nikuje kesho, na kesho ilikuwa ni Madaraka Day, nilisahau. Akaniambia. Akanyamaza, akasema hapana. Nikarudi tu. Sasa ikawa nafuatilia hii, nikienda naambiwa kesi haijaisha hapo kwa Children Office. Nikienda kesi haijaisha. Mama wewe, wakati nilienda saa zile mkubwa yuko anaitwa Magi, Children Officer Kamkunji coordinate. Wangoja akuje. Mara ile barua ilitoka huko imepotea. Mara nini? Hawakumpatia huyo. Mama enda itatafutwa hiyo barua. Na imekuaje? Na kesi haiwezi isha hivyo. Yani hata uelewi wanakuambia nini. Wakaniambia watatafuta hiyo barua wampatie huyu. Sasa barua ililetwa hapa, barua inapotea hapa. Unafikiri ule madam akaenda huko alikuja na barua. Hapa. Kaka, nikarudi nyumbani. Sasa unajua huyo Magi kumpata hapo kwa chief ni ngumu. Jua ako na mambo mengi, mara meeting. Nikienda hayuko. Nikienda akaniambia kesi haijaisha, lazima wafuatilie kesi bado iko kotini. Nikamwambia kesi ile iko kotini wapi yake? Ati hiyo kesi haijaisha, bado haijaisha. Tuliletewa hata kama hiyo barua ililetwa, tuliambiwa tufanye uchunguzi, lazima sisi pia tuchafanye uchunguzi. Najua vile wananiambia. Yani wananifanya kama mjinga hivyo. Mimi nawaangalia tu. Wewe ukikuja hapa unakuja na ukali, na sisi kwa nakuja na ukali. Kesi tumeletewa, kesi bado iko kotini. Hivyo tu ndio wananiambia. Haya, sasa tukamwambia mtoto, saa zingine anapiga simu, lakini saa zingine anapiga simu anasema yani anakuwa stressed. Siku moja akaniambia, nikamwambia kesi iliisha. Si wameniambia kesi haijaisha. Kesi iliisha Celine. Na niliambiwa hapa Children Office hautarudi nyumbani kwenu mpaka umalize shule. Nikamuuliza hutarudi kwa nini na kesi wewe unasema unafikiri nakwambia uongo. Wananiambia huyu mama hapa ameniambia utarudi kwenu. Sasa niko na swali. Aliambiwa akikubali kusingizia anko yake atapelekwa Amerika. Akikubali na hizo maneno imeandikwa hapa. Anajisiwa, anachapwa, akishindwa anafanywa nini? Anaonyeshwa picha ya ngono. Na abusive. Akikubali hayo mambo asingizia anko yake atapelekwa Amerika. Atapelekwa Amerika. Atatafutiwa coach mpya, anko atarudi kumcoach. Atapelekwa shule mzuri na hata kapata anapelekwa wanaenda na yeye. Hakujua anaenda wapi. Sasa hayo mambo yote yamefanyika kwake kwa Celine. Alitolewa akapelekwa huko. Coaching anakochiwa. Shule yuko shule. Isipokuwa coaching alitafutiwa mtu. Huyu mtoto akienda pale alikuwa in Africa alikuwa number 6, position 6, 7, 6. Kucheza tennis. Kucheza tennis. Hata ungeangalia YouTube unaweza mpata. Hizo maenzi.
Kuna wakati ingine ilikuwa imeandikwa mahali hapo, huyo is the youngest tennis player in Kenya. Yuko top. Iliandikwa mahali hapo. Saa hii nafikiri unajua mchezaji wa tennis Kenya, msichana huyo yuko mbele. Huyo alikuwa anakuja na moto kuliko ule. Lakini ule sasa number 1 Kenya mzima. Anaenda saa hii hata anafaa ende Olympic. Celine. Huyo msichana. The top. Lakini yeye ni mkubwa, ni kama 20 years. Lakini Celine alikuwa anakuja mbio sana. Lakini saa hii yuko hapo. Na ni akina nani hawa ambao walikuwa wanataka wamsponsor, wampeleke Amerika? Wakati nilikuwa pale, nilimwambia Celine, unajua hii kesi itakuwa mbaya. Atinaje? Kuna mtu alienda kuripoti unanajisiwa, unarepiwa, na ango unafanyiwa hivi hivi. Akasema, hiyo najua ni. Sikushika hiyo rada vizuri. Nilipokuja nikamwelezea mjomba wake. Mjomba wake akaniambia, we ujui. Akisema ni huyu ni coach, ako na watoto amesponsor kutoka Kibera. Ni timu kubwa sana. Katika hawa watoto wake wote, ako na mtoto mmoja tu ndio alikuwa anashindana na Celine. Celine alikuwa juu ya watu. Kuna wadogo na kuna yule ameenda, hakuna yule watoto wake wamewahi kuchomoka hivyo. Lakini huyu kijanangu yule alikuwa na mkochi ni huyo Celine, akifanya hizo mabiashara zake. Sasa hii mambo yote inatokana na wivu wa talent ama? Sasa nilikuja nikauliza, ambapo hiyo iko kwa simu, nilimuuliza tena. Hii maneno Celine, unaona ilitoka wapi? Akaniambia, unakumbuka wakati nilienda Mozambique? Tulikuwa na kocha. Na akienda na kocha, kijanangu alisema, sitaki aende na Celine. Lakini, we nikikataza Celine utasema, juu yeye ndiye alikuwa, sasa ndiye ana lead. Wenye walikuwa wanaenda, walikuwa 3. Walikuwa wameenda Uganda, wasichana Kenya walikuwa number 1. Ya Eastern Africa, Kenya alikuwa number 1, Uganda wanaume ndio walikuwa number 1. Ndio walikuwa wakichukuliwa wakienda kuchezea Eastern Africa, kurepresent Mozambique. Sasa walikuwa wanaenda kama kocha, kama ni wasichana wanaenda na coach mama. Wakati aliona huyu anatembea na huyu, unajua rivals, alikuwa akaniambia nataka kucancel Celine kuenda. Nikamwambia Celine ndio top pale. Juu yeye ndiye alikuwa na lead hawa wawili. Hakuna. Mimi najua, nilijua tu nikisema aendi utakasirika, wacha tu aende. Na kumbe ndio ilienda kumletea shida. Wakati alienda pale, hao watu ndio walimuoji. Celine aliniambia, hao watu ndio walimuoji wakiwa na nyanya ya moja ya hawa watoto. Kuna mtoto mmoja hapa, mamake ni mzungu, ameolewa na Mmeru. Akienda safari pali popote wanaenda na family. Safari hiyo walienda na nani? Na nyanya. Mzaa nani? Mzaa baba. Ndio alienda na baba yake. Na wali hapa ndio nafikiri kwa room walimuoji Celine mambo mengi. Na wakamwambia tutafanya nini? Walimwambia watamshughulikia kila kitu. Celine aliniambia watamshughulikia kila kitu. Wakati alikuja, kumbe hii maneno alijua na hakukuwa ameniambia. Hiyo ndio ilikuwa inamuuma mjombake sana. Juu akaniambia, unajua mama, nilijua tu. Na walinipangia wakasema watanikujia shule. Unasikia? Hii maneno yote. Haya, sasa ulienda kwa hiyo safe house yenye yako kumchukua? Niliitwa hapo mwezi wa 11, 2023. Na huyu wa safe house.
mwezi wa 10 hivi. Wakati hiyo alikuwa hapa, alikuwa 7. Akatolewa akapelekwa Kimathi, kawa ameingia 8. Alikuwa anaenda kufanya mtihani. Sasa niliitwa na huyo mama wa Safe. Mama wa Safe House alikuwa wa Majengo hapa. Ndio akafanya hizo maujanja, akajipandisha cheo. Kawa na hiyo home yake. Alianzia hapa Highrise. Sasa mimi namjua. Hata kama ingawaje hakuwa ananijua sana, lakini namjua. Hata niliongea na yeye wakati huyu kijana alimaliza shule, nilimwambia juu kuna wakati mwingine aliwania kansila hapa na alibaki. Sasa nilimjua. Nikamwambia, Flo, kijana wangu, kama umesikia kitu jambo fulani unishikilie mkono. Wakati huyu kijana alimaliza shule. Kwa hivyo namjua. Lakini yeye aliniita. Kuniita juu kulikuwa na kijana mmoja alikuwa anafanya hapo. Ndio nilimuelezea, akaenda kumwambia, akaniita. Kuniita akanioji. Akaniambia ni sawa. Akaniuliza baada ya kunioji, nikamuelezea, akaniambia sasa unaweza penda kumuona Celine. Unajua saa hiyo sasa ni mwaka moja inaelekea sijawahi muona. Unaweza nikamwambia ukinionyesha nitafurahia sana. Akaniambia ni sawa. Jamaa mmoja akasema sababu sisi ndio tulimuita, mimi sitakubaliana. Yeye akuje siku yake. Na tayari walikuwa washaniambia huyu mtoto atafanya nini, utarudishiwa mtoto. Na akaniambia utarudishiwa mtoto, hata sisi tulimeona hana makosa. Utarudishiwa mtoto. Kamwambia lini? Saa yote. Baadaye ule mtu akasema utamuona, lazima utamngoja nini? Ukuje tu rasmi. Uombe maombi. Unataka kumuona. Lakini saa hii sisi ndio tulikuita. Na mimi nikawaambia sitarudi. Sababu saa hiyo si mwezi wa 11. Na wameniambia saa yote nitaletewa. Atakuja nyumbani. Ya nini sasa nirudi? Niombe maombi. Nikasema sitarudi. Wacha tu siku ile nitakuja kumchukua ndio nitamuona. Nilijua ni waliweka karibu, ni kama karibuni, si ndio? Mimi nikarudi nyumbani, nikaenda kumnunulia nguo Garissa, nikatoa mama mwingine nguo ya Christmas. Kakuja hapa tukakaa. Sikuwaona. Hiyo ikaishia hivyo. 2024 imefika. Akuji. Sioni dalili. Anapelekwa shule. Mara sasa amepataje? Celine alipata 195. Hiyo ndio waliniambia. Nilipiga simu, amepata ngapi? 195. Huyo jamaa wa children wa home, nikijaribu kuongea na yeye ni kama namlazimisha. Celine ananiambia huyu, hao watu unajua wanajaribu kunipenda ndio nisahau na nyumbani. Sasa zingine ananiambia watu naye, sasa zingine wananipigia kelele. Na huyu mama anajaribu kunifanyia vizuri ndio nisahau na nyumbani. Kama msichana mwingine pia ni wa huko tu, alisahau na kwao, ni kama alichukuliwa akiwa mdogo. Kamwambia na wananiambia nitarudi nikimaliza shule. Sasa nikasema watu wananifanyaje? Mambo ikaendelea hivyo. Niko na swali. Wana benefit aje kukuwa na Celine? Kukuwa na yeye. Yaani akiwa huko kwao. Sijui, nilisikia nikaa wazungu si wanakuja hapo, wanaangalia nini. Kuna wakati mwingine huyo mtoto alinigusia. Mama unajua karibu nilikuwa nataka niende, walikuwa wananitafutia niende nje. Amerika. Lakini sijui ilikuwaje, ya maneno iliisha huko mwisho. Sasa huyu mtoto nikaenda wakati ile children officer walikataa. Walinisunguza, nikarudi kwa ODPP. Hiyo ni safari ya 3. Kaenda nikamuulizaje, ile kesi naambiwa haijaisha. Iliisha. Akaniambia, kwani ile kesi ya ule mtoto anacheza kwani hujapewa mtoto? Bado.
Na hiyo kesi iliisha. Nikamwambia naomba unisaidie, watu wamekata kunipatia mtoto. Akaniambia Lydia alienda nyumbani anarudi Tuesday. Aliongea na yeye. Kamwambia mpaka saa hii hajarudishiwa mtoto. Enda naye juu mimi hapo kiwango nilimaliza. Yangu nilimaliza. Na nafikiri huyo Lydia pia amemaliza, huyo askari wa Shauri Moyo. Kama atakusaidia, nikamwambia naomba mnisaidie. Hao watu wamekata kunipatia mtoto. Tuesday nikaenda Shauri Moyo, Lydia akaniita. Nikamwelezea vile imekuwa, vile wamenisunguza. Lydia akawapigia simu. Kamwambia hata huyo mama yuko hapa. Akasema mtoto ndiye amekataa kurudi, ati atapigwa. Atapigwa na nani? Atapigwa na nani? Luckily, Celine is calling her grandma who acts as her guardian. So let's hear how their conversation goes. Hello? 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 Ma. Mambo. Poa. Hizi mpango zote za kukuja kuchukuliwa nyumbani ilipangwa huko ama? Na nilikuwa najua before. Sasa Shusha Amani akaanza kusema sijui watanitafutia safe place ya kuishi, ama sijui ndaishi na yeye. Sasa nani sema nikamwambia hapana, niko sawa. Akasema tafutia. Sasa ndio nikakujanga home nikaenda shule. Hiyo siku nilisense tu like sijui hivi na sensing vitu hivyo. Nilisense hiyo siku ilikuwa usiku, tulikuwa tunakula. Nilikuwa niwaambie wewe na uncle, lakini akasema acha tu mnaweza nipiga. Nilikuwa niwaambie kesho the next day nisiende shule juu naweza kuja nichukuliwe nikiendanga. Sasa sijui walienda kwa police station na ni nani alienda police station? I think alisema sijui kuna rafiki wa mtu wa police station ya kari yako. Na mimi nakuulizaje? Na wewe una miss kuja kukaa nyumbani kweli? Kuja. Sasa unajua kuna vile inaweza fanya. Kwa nini? Kwa nini mama? Ni kweli. Na sasa na ukikuja kabisa unaonaje? Si uniambie. Nini? Sema kwa sauti. Kwa nini? Sitakubaliwa kuja kuchua. Bye. Salimia nyangu. Nitamsalimia. Bye. Taongea siku nyingine. Sawa. Asante. Mama Nyango, ni ugumu gani ama uzito gani ulionao ukijua Celine pahali yako? Yani ako mbali na wewe, mnaongea tu kwa simu. Akiwa mbali. Mimi naona ugumu mingi. Najiuliza tu. Mara nyingi mimi hujiuliza. Tena ninauliza Mungu, nilikosea wapi? Kwa nini huyu alinifanyia hivyo? Mwenye alipanga hizi maneno zote. Kuwa mbali si mbaya. Si mbaya. Angekuwa mbali mahali saa yote naweza muona, niko free, tuko free. Unajua hajakubaliwa kuja hata hapa. Hajawahi kuja hapa. Sikubaliwi niende shule. Wakati nilikuwa nikiuliza ameenda shule gani, walifikiria ni tukuambie ama tusikuambie. Juu naweza enda huko. Hivyo niliambiwa hivyo. Ni miaka mingapi amekuwa? Miaka 3. Miaka 3. Na sasa wakati alikuwa shule huko, saa hii yuko secondary. Yuko wakati alienda kufanya mtihani alipata 195.
ambapo wakati alikuwa hii shule, najua hii shule ni private, alikuwa hajawahi kuwa namba ya mwisho, na wale watoto walikuwa amepata ya chini, classmate zake wake alipata 280, 230, 229, kitu kama hiyo 230. Huyo ndiye alipata KCPE ya chini, na yeye hakukuwa namba ya mwisho, alikuwa average. Sasa hivi na ameenda huko, mimi nimeona shule yake imerudi chini. Hiyo ndio inaniuma. Alafu tulikuwa tunaona mbali. Ye mwenyewe mamake hayuko sawa kwa kutafuta kiakili, kutafuta, yani sitaki kusema ati akili yake hayuko sawa. Nakuambia ujanja wa kutafuta. Ana ujanja. Ya, yuko chini. Hata mimi ndio namsupport. Sasa huyu ndio angekuwa amsupport. Na unaona huyu alikuwa ana mpango. Tena alikuwa anafurahia sana. Alikuwa anasema mimi mama, Olympic ile inakuja najua naenda kucheza Olympic. Sasa yuko hivyo hivyo tu chini. Si umesikia akiongeaje? Akisema yuko tu hapo hapo. Anachapwa raundi ya kwanza. Na alikuwa hachapwi. Alikuwa anaenda ka final. Alikuwa akiinua na anko yake. Alikuwa akienda kucheza. Alikuwa ni yani moja ni yake. Niko na swali. Nielewe. Pahali ambapo umeongea na yeye sasa hivi ni shule, ako shule. Ameniambia yuko shule. Haya. So akitoka shule, hiyo shule ni boarding. Boarding. So akitoka shule ndio anafunga anaenda kwa safe house. So ni kama safe house ndio nyumbani kwake sasa. Ndio nyumbani. Okay. It's good to understand that. Ungetaka arudi wewe? Ningependa arudi sana. Juzi nimekuambia natamani nikae na yeye. Mimi nikiona watoto wametoka shule, wamebeba bag ama wanasindikiza na wazazi, lazima nitoe machozi. Naona hata mimi ningekuwa nikimpeleka, nikimrudisha. Hata kama sio hivyo, hata kama hayuko boarding, ama angekuwa mahali ingine, na angekuwa kwangu, ningekuwa nikimpeleka hivyo. Na saa hii talent yake imeisha. Ningependa arudi tukae na yeye. Na si umesikia vile amesema? Amesemaje? Anaona akirudi kitambo nitafute fee, na anaona tenisi yake imeisha. Inamaanisha ule mama akona connection huko federation. Najua yeye ni mtu akona academy. Analeta sponsor kutoka nje. Watoto wako sponsored. Omba usaidizi wowote ambao unahitaji kupitia hii kamera kwa watazamaji. Huyu mtoto ako chini. Akona shida fulani. Anatakiwa, ningependa ningekuwa naweza pata mtu anaweza kumfadhili. Apelekwe academy fulani ile inafundisha tennis. Juu tulijua wakati alikuwa angekosa ile ya center, tulipanga akienda secondary. Tulikuwa tunataka kuenda kwa Safaricom, inaitwa Safaricom Foundation. Kitu ama M-Pesa Foundation. Hii wako na shule. Tulikuwa tumepanga tutaomba huko. Juu watoto wako na talent uchukuliwa. Sasa huko ako na shule na ako na coach. Sasa ningetamani kama mtu ananielewa ama ananisikiza, huyu mtoto atolewe kwa home, apelekwe academy, ili anaweza pata hizi zote. Hata yeye mwenyewe anaona hakuna mahali anaenda. Aliniambia mimi nahofia nikimaliza shule, nikifikisha 18 nitakuwa na aje. Juu masomo iko chini, tennis iko chini. Peana nambari yako ya simu hapa. Na huyu kijanangu, huyu mwenye alikuwa na mkochi, sababu anaona huyu ndiye alimsaliti.
anasema hivi juu wakati hii kesi ilisha alijaribu kumuita akuje. Akamwambia toroka ukuje. Anakuja na ujiwa anasema niliambiwa hivi. Akawekewa tight mpaka atakikani apate simu akitupigia. Huyu alikuwa anataka akuje mapema. Lakini aliogopa kukuja. Huyu pia yuko nyumbani hana kazi. Pali yoyote akienda akapata kazi. Ni kama anafuatwa inaharibiwa. Hata sahii mkimuuliza. Sahii yuko tu nyumbani alienda akakaa tu kwa home ya mtu tu. Amekaa tu. Ni jamaa yetu. Amekaa tu ni kama anachunga home. Ana usaidizi yote. Lakini ako na barua hata nikikuonyesha CV yake yuko sawa. Coaching yuko sawa. Alikuwa anafanya coaching, ana restring, anajua kutengeneza uwanja, kila kitu anajua. Services, alafu umpire na yani anajua mambo ya tennis. Lakini kila akitafuta anafuatiliwa inaharibika. Juu wakienda wakasema huyo ni hakuna mtu. Dakika kidogo anaambiwa hatustahili kukaa na wewe hapa. Anawacha chiswa kazi. Sasa hakuna mahali yoyote. Sasa kama anaweza pata hata mahali mtu amuite ama muangalilie njia. Alitamani hata travel kuenda nje lakini hana namna, hana njia, hana mtu yote anajua. Lakini wale ambao wanasema kwamba alilifile yeye mwenyewe hajashikwa, hajapelekwa kotini. Hakuna kesi. Hakuna kesi. Sasa alienda kuomba barua alienda kuomba barua huko. Apewe barua police station. Ili aende onyeshe ndiye arudi kazi. Ionekane hana makosa. Askari alimwambia, "Hiyo that was just an allegation." Hakukuwa na kesi. Ulishikwa ati hapana. Hatuwezi peana barua. Hatuwezi peana juu haikukuwa kesi. Okay. Peana nambari yako ya simu. Nambari yangu. Nambari yangu ni 0723 431 388. Umeregister na jina gani? Helen Oluoch. Helen Oluoch. Yeah. Okay. Tuko family, these are 12 certificates of excellence, participation and performance of Celine in tennis games and tournaments. They're just a fraction of what she has achieved. But now, these certificates ought to represent that excellence. But right now, they're just a constant reminder of the pain that this family has been going through for the last 3+ years. Why isn't she here at home with her guardian and her grandmother? How can we support this family, this lady right here, to reunite her with Celine and make sure that she achieves her dream of becoming the best tennis player in the country, because she has that potential. That's why we're here today. And this has been their story right here on Tuko. My name is Kimori Wangeshi. Let's do something.